Karibu Umbea TV, kituo bora cha udaku, habari na burudani. Mwanamuziki maarufu kutokea nchini Tanzania, H-Baba, amefunguka mazito na kusema kuwa WCB Wasafi umekuwa hawana nia njema kwa rafiki wake wa zamani na wakaribu sana Harmonize, ambaye pia alikuwa msanii wao wa zamani. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, H-Baba amekuwa kiposti sana kuwahusu WCB Wasafi, ambao kulingana na yeye lebo hiyo imekuwa ikimhangaisha, kumdhalilisha na kumtukana na kumroga Harmonize. Mwanza ilikuwa hivi. Naomba ya kwenu, mlivyokuja Mwanza ilikuwaje? Watu walikuwa 400 tu. Hamjistuki kuwa msanii namba moja Tanzania ni Harmonize? Wa pili H-Baba, wa tatu Best Naso, wanne na kuendelea tumewaachia vifaranga, ila jeshi ama Harmonize mkipenda mwacheni. Mnahangaika naye sana, mnamtukana, mnamroga, mnamsema na mmekuja kumshusha. Sasa mshusheni, ila najua kuwa ni vigagula mtamshusha, ila kwa uwezo wa ala atasimama. Ninyi kazi yenu kutushusha kwa madawa, sio mziki. Tushusheni, tupo tayari. Mnamwonea wivu Harmonize, anapendwa na watu mpaka anakera, ameandika H-Baba. Mwandishi na msomaji wako wa habari ni Kili Juma, na unaweza kutusikiliza, kutazama na kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube Umbea TV Online kuanzia sasa ukiwa popote duniani. Asante. Baniwa, alafu kuna kitu kinaendelea. Hii mikataba ya wasanii mnaowasainisha nyinyi viongozi wa wasanii mnaowasainisha wasanii, kuweni makini sana na mikataba mnayo wasanisha wadogo zetu, mnawaonea sana. Mnawapa miaka mingi, miaka 20. Serikali ingilie kati hili swala. Mnaonea watu. Huu ni uonevu. Hata kama nimekubalia